Salamu alaikum tengwe kanamba mdunga ya matangazi yetu ya nyimashwadi yetu banda usiku wa leo rijipa roho harmaishu wanza shande gesha bandari salama homjo wa hera hisi wa ekomor wana azali ya sumani ujobele hao munu wa idi waja uwa abedina munu wa tanga wa mwana nyasi mjomba tu ika wajibu ritahe re, itahe ika wajibu itahe renge chaba shinyo ritamani ezi fami ya ui fami wa uwaili wa mzaya imoneno mnyes anfe banda wajau i presida wa hekomor ajau abeleho muno watanga renge chaba shino rimonese ni wakomor walio mbali na walio karibu homjo wa hera his azali ya sumani harma ilisi wala mwali inamna ya hinde kana ya thaminishiwa ihifadhi yatu walio vano hauja u tianuru harumaisho wanda shandegesha bandari salama risungu wanyi mashuwa lihatu siku wa leo nene zimedia mbali na mbali kana mba zo fungatana na wasi haurenga imipangu ya tiano ile waoneste wakomor wakomor walio mbali wakomor walio karibu bali na wakomor kana mba wao baki na wasi haudunga izo kao rizita hao nede uone sa nede ushensh ndrege isa tiano ndrege ya erka isa tengele ya kabisa kabisa harmua ishwanza shandrege shabandari salama harmua hawa ya amani na usalama unodo mjo wa he prezida azali ya sumani Renge shaba ashino ri muonese ni wakomor komor wakomor jimla yanyu kwa mdunga ya matangazi yetu ya nyimashua dihatu bali nene zipaji kana mba zo fungatana nasi ile hau sheshi matangazo Galia Rionese Omlahiki kwa presida azali ya sumani harumwe li sola mwali Mwodo mjo wa presida azali ya sumani harumwe li sola mwali usikuwa leo banda Ajao wabili heo mwono wa idi wajao wabili na mwono watangawa mwana nyasi Afera Renge shabashino Basi ni mashwadi hatu rimuone seni inamna omjo wa prezida azali ya sumani harma ya lisola mwali Kama wale mwini sofu awali wale lisola mwali Zito miso sike sofu awali Mundo mjo wa presida azali ya sumani harmo ya disola mwali Kote nga mwanze info wa semsembeni komo Dunia News TV Azali ya sumani harma shisiwa shamali hauja obeleha muhono wa tanga wa mwana nyasi ampera baba bo abelehe na muhono wa idi umojena wa mwali itakabisa nyimashua lihatu rikerenge kumfu harma usiku wa leo risane rimoneshe ni banda si usana kakula wakati rionese rimoneshe ni
Mheshimiwa Mohamed Said Fazil Issa. Mheshimiwa Mohamed Said Fazil. Président Ali Assoumani armoy li sona molna ibi wama do bi ni ambari kamaje suwon arabi tonu bako arabi so ditiki sha ay nga uya kon jabona Come on.
تنكيت كوبانغ ساك زراعة اسمه هو ده